kari maze mamburu za heze biro hizo. Kartuta. Zabarindi. Kani mwambio ni haze heze biro hizo. Mwambia nabasa. Ili mwishie mwazi tuwani. Haina mjiyabo mwishie. Banga mjuhu hunda faida zinji. Tsenanga mdo ujiriwa. Izo nukuna mtuna mwambia nabasa. Wanashebae. Wanaume. Wanaba marepresenta. Kartuanda wanjaru maze biro hizo. Hata. Marepresenta. Wadawala lomoroni. Ruko wa Roma. Gashina wao su wa Roma. Waloma sema representa wala kwa tarimu mambro. Kuna ujo wambia nrongo kwa tarimu mambro wao. Wala siwa wawende wa presenti wananyasi zeturamu wao kwa tarimu biro ino, mambro ino. Matalani liyonga sinamze jimba ino wadu ungana wao. Wala ni mare wala wama representa. Shati de mambro ya hebiro. Yebiro wanashe warufu. Wadzadza hatu na wanasho hatu. Zabarindi ze biro yuzu haina mjiabonga mwanzo wakaye wanasho hatu. Wakai wajitungue, reka senki, reka sisi, reka disi, wajitungue, ikesa wajitungua, ya wongu wajutungua wawili yao, wawili, wajuu nikaze telefoni, mimi ya mjua nike telefoni, wawunaruhusa yo telefoni ya sekre, prive, yo telefoni ya prive, yo eni mreka iji, wale mbuka junipara, yo nivo prive, haina zi ujiro mjini wazahe erdarasa ngabiliwa nipara yurija. Haina nungo za herdarasa mjowa parayo. Na wanruwa herdarasa walua yigo. Ya masala ni heni mwezi. Nungo nzo ya saidiyeze nungo za herdarasa. Za maendeleyo. Ya wanruwa hundu watu hunjiliye swadaka hiyo. Hundu watu hunjiliye swadaka hiyo. Sekre ya hawa tina mrudu. Shati obligato de wandu. Ya mruloko mjini huwa herdarasa. Wanzo ya saidiye herdarasa. Mwadu hishiria. Waka haina mwezi. Na mjo saidiye vero. Haumu saidiye jawa. Alafu wamo. Mwa unjilemba biyo wakeneyo. Na mungu wa lindawo ze amriziji. Heni zi ujivuri za direct. Si wanadamu. Leonga sina maudu kartina. Si usaidi ya zirewu. Nga wazi jawo irja kartina. Eza mwalita zinu zija. Leo ribeha 2000 euro mwali leo. Ribeha 2000 euro mwali. Nga lindawo maudu warinikeze video. Juzi ribeha 2000, juzi ribeha. Mapesa. Nga wazi jawo irja kartina mapesa. Yabu kato kufanaji sonra ikdarasa. Mro ikdarasa haremwa. Yabu kufanaji. Ya wakati yomi ngamparoze ze grupu hizo. Bon. Enyi nyinga nyina mbayimri hora lengabu harumwe biro mlo yu. Mbayimru fulani. Wajirinogo fulani bismillah. Namrengeko mana yombe. Aya. Watila kakabu za jiri. Allah. Safini. Aya. Wanruwa erdarasa. Garibu wawu numero telefoni. Ngarjoka uregistro wanruwa erdarasa. Mwishenu razi. Ngarjoka uregistro wanruwa he erdarasa. Haina mwa erdarasa ngujoka uregistre. E numero yanga mjwe kia maudu. Numero telefon. Inu ya hangu, inu ya whatsapp inu. Inu ya heze nongo zaatu za erdarasa zonzi pia. Za erdarasa, za erdarasa inu. Inrumia wa inu. Haina mwa onzo wabeke sodaka kumora onzo use suala unge na tabira. Izo pia suala za dini. Inunga mrumia normal. Shayo erjoka witi ya maudu. Yo speciali uanduwa he erdarasa. Bah! Haina mwa erdarasa. Ngujo juaje yao. Eji presente yawe ya salimio wandu ya tirongoza ya laulie fundi ya laulie wandu, rongoza di. Yawo miminga mjua wandu wa sawanjabu wa jiregistre yawo, harimwe yu watapu yu. Yawo mine duka ujua. Ikati wono, wanawashi masali nungwa somo Senegali, nungwa somo Egypti. Mimi nsina wakato ni kamruma pesa mimi. Mimi, ekamuramba ni msaidi ima pesa saero, beshwanga minizo, ngujofanya dwe mua rahane jambeshe yazo. Hawka mintina wakati. Mintina wakato ndana posto. Bana beshonga mina minsi na wakati ndala post. Bana kauno wono online harimwe WhatsApp bana ngamina hasi. Matsudoni pareka nono online. Muto wa darasa mu radio mo imani. Yongyo Tanzania. Nabo pakane ke online WhatsApp. Muto wa darasa harimu radio mo imani ya satena. Yo ya Portugal, ya shi Portugal, lazima ni ke online WhatsApp na imo. Yawe kauno wono WhatsApp ni par, bana ngoni menyeleza darasa lifanyo. Muto wa darasa mu nsi za Afrika. So muka online WhatsApp. Eka unu wano anlini utini pare. Abeha message. Eka nja reponde. Balanga miwakipe. Abeha audio. Nja reponde. Balanga miwakipe mjangalapre. Mbati jonona anlini. Paneha zihangu. Zeradizo umeuliwa. Mufanya darasa. Uhun liba heni mwesi. Leha zihangu tukaru mashambaru. Batu kufida zihangu. Muto wa darasa ruma zeradizo uhun liba. Ngabotele nukufanya uhun liba. Zamikacha Facebook. Auka izo karongwa shikomoro. Zamurongwa shisawahili. Ngabonikorongwa Portugal. Wanda jutaramwa Facebook yangu na bungarongo shikomoro. Ayuzo, ya bo, gamina hazi zangu nifanyawo. Zini saidi yawe meshawo. Na usomese dini. Ya bo, mratu jununa anlini. Okay, ude hazi hangu usomese dini. Ya zangu diyo. Ngabo radio wako unliba, na tele wako unliba. Tiwa, tifanyadara, sarama zeteleza hawa za radio. Unliba.
Nrenge oltolivu, nifage. Shekati hulu ubuta ilzanu, azijua kuntosha. Haukekatibe kama hana fulani, walangu ajenda wenjeze, zinruaji, wa melange na imruaji, waniko wanro edera salo hulu. Yobure, gratu, waniko bure. Yobure. Ikatibe kama thalani, liyo, shawala walo liyo, yehi usawubeshwa nifundi, atibeshewa, naruna noda kone. Hawezana mungizo fasili. Ngodwa renge ile oltolivu, ile ubisala mazetwani, wakato ya melange na imruaji, waji, wajanyisize wawo. Nalisi, wawasati fasilitezi la mrungo. Halina mrungo na nzoni wasaidie. Ngabodua fulani fundi, haranzishi ya dua za utowa masi, haribesha ze papie za dua hizo, na unrubi rahula rifanyi fotokopi, nsina ushida ndombesha. Abogato unrubo biro wa mbesho mru mzima, abogasaona na hula fanyazi la fotokopi, wanikana. Abogati yomu nzoni saidi wa, abogazi nungo gizo fasili. Abogamu nungo zinji, abogati yungo ajulu na biakabofu, ngasina mru mjini hunu, nge mwadi mgu tabigo, nge na diabeti, ya wedua rifanyile urereye, abogato mju subutilifanyi. Sheka haina mru, kwa mjua mbandrabu ni unre madhambi, wakami nisina wakati, mwanchuko tuandeo postu mintina. Kwa hodenda postu, besho mbandani mveveru, nga mina. Ya mjua kenda sanga, mkwa mina hasi. Sayazi zangu piazo karu interneti, YouTube mwa nilibao, nga mwa radio zilibao, na tele nifanyo hazi, 24 nga tele, mwa nilibao. Mwa mwendo tiswali, tira jari mweza zangu, nga mnyan lini, bala mfanyo hazi, za mtu odarasa. Ya mwanchina wakato enda na usaidie, zenrongo hizo, nga tukso ngezari saidie. Ekatibu epanjia hatu, darasa tiwono bala, nga wanu watabi hao, shamuro juani pare wanu, nyinyi mdoma la fulani, na msaidie wanu fulani, na mbeze mwabeshe mlandili fulani. Hayusu, aweza nungu kajuka fasili, ya weza komori, na mdojua kama mala fulani, na mbehe, izilo mala fulani, na mbehe, zini ni msaidie, ya weza nungu kajuka fasili, ni msaidie ni zenrongo, ya wakatuwa ni mji yao, nungu wajono nambia, wakanga wanu wendu wanzo nambia nungu, wajono nambia kabofu, haa, manujao, ikado mrani hatu, yu wanu tuambia Belmeri, yu katina mushkile, ikado mrani, kagranieri na kanisti, yu watu wajawambia Belmeri, Belmeri anambia kapati mushkile, yu kapati mushkile. Sha, yu mahala hundu waji, sha mungu wajudu ambia mruka parafundumu ambia ukabala, nasina mwotoda kwenye umrani hunu kutabiho, yawe solisyo, wangwa mtu waliye solisyo. Mwambia kabala ya mrume, wana bala mgu utabiho, dene mru maheja, utuanza, wangwa mwenga mjue solisyo, nga mbesho yu mru mzima, yende ufanyo ze rongo hizo. Shantina ushinda nido saidi ya mru mzima mzima. Akawa katika uzi, awo mjua mbandrabu ni unre madhani. Hayuzo, iliri facilite na rihenzi. Haina mji, ukane wangu spesia, reza usaidi ya imaendeleyo, rama pesa. Mwajudu wa unji liye sodaka haungwa uniyo, alafungu wajudu kontakte, wangu ne wagide, ne wambia zila rifagyao. Uka nyingi na mbehe nzuwani. Nyingi na mbehe mwali. Nyingi na mbeshe wanazioni bonze. Abu fuhununga sina wa problemu ya mwana, mruna wanamushe tuwa ikatuza ya, haya, amfanyolele alawo ni mbeshe ni nyingi, nde ni mjuhu mnika. Muzisene mrajiho, mumnika. Abu funga potuwa ingutabisho ni mazetuani, ni amfanyolele alawo ni mbeshe ni. Nde mjuhu mnika, ni wasa tena, mumnika. Bufunga sina mrutuwa ikajuanza nungu fulani, ili yatoweze kusuda masahiroda honi ya hosele daho, akotashitua, ahosele daho, nga mfanyo ni mwereeni, uje umelaje mwanike wa husema na hoya. Hizo, ya wagejuka fasil. Gejuka tena tre fasil, ili risaidilane uundu usilam, ili mwelewe, hizo ntuta hanendelewe nji, ili mjo utafsire makalima yala, ya wasa mjo utafsire makalima yala na vunguo, shasati mwambia, objektif, ya hii erdara sabasa, ya wuntu naka utungu wa mungu. Haina mru natozire nga ukazinza hao. Msamuono, nga sinazindu za sazani somjulu wa Marseille, Ramzori buwe lapita linga zijana mwali na nzwa. Erdarasa singa simakendi. Sekali tina hajana wangu. Venu mtsigo, ritukatuanga la kritiki. Eka mrajari deye hababu, itanfira hatu. Yotampi purulepurulepurulepurulepurulesha. Sisi ngarifanya rafanse ngarenda. Mratu nishiri ya fula namba jau, mbatike na jina wangu. Mimi, wanombro pia nito na hama mafiti. Wanruwa babuhe, sekali tuta hama shababi warisifu wajibiwe. Ngarifanyao izo rifanyao. Wangu wambe yotafira hatu. Wababu si rafansi ngarendao. Hizo mtido tsa kritiki wala mbajao. Fulani kartina hajina wana. Ngarendo rafanya izo rifanyao. Izo rikufanya, rifanya. Hizo yodo muhimu. Hizo ya buha utimisi. Nitafsire makali manuri ziye nuka ezahe erdarasa. Ya buha satimu. Heni mru natoregaze na ngoke izo za hae. Ntutungu wa mru mingi. Nyini mlobo bingi na mtojiwa na wadzati mlobo bingi. Nimlola kurunevu na mtojiwa na wanyi. Mwona ne wanyi. Nyimlo Felix Piatina mezumbrash na mtsona ne wanyi. Nyimlo, ino mbuna tsorengaze rungu wanyi. Nyimlo, haina mji, kaitina mji spesial, da nyimlo pia.
O wanaume, wanaume wangu watodo ruma basi. Shandrongo za ukamrere wa mba hindu. Yani kewanru, danyu wadzati. Mjodo nikana. Mba hindu waka uswadaka. Mwiyunjili ya ijebe wa mala fulani, danyu wadzati. Katuta wanaume buhari. Sabarindi, ikarita wanaume buhari, ya wilo kafa. Hauko wanaume wakomori, harima urema na narohombi, na umenya ilo kafa. Ikarito wanaume buhari walojere mapesa ya wobasi ya eredarasange juu tsamba na wotasi. Kartuta wanaume arumanunguza mapesa. Dani wana washe wanyi, ni wandu wa sitara, ni wandu wa ari, gamdushi nda mzifanye wanyi. Ika mungile swadaka hanyo, gambe hawa mbehe mwati, gamduwea. Na mbehe ngazite, gamduwea. Shaka mtuta wanaume buhari, mweta wanaume buhari, hawa eredarasai tsamba lentuwe. Wadoja watie mbi hanyo, jizo wakanza wafangili Ortega zila zirisomu. Ortega wasaidia zinji. Ortega wafanya maluzini. Watijida wubuzini. Ortega wasaidia zinji. Shara nguze birozaha wanaume. Bas. Wanaume wakomori wa uremana. Wanaume wakomori wa uremana. Wa uyengana. Haina mreka kajatendea yetso menya. Hazita nkutu. Wanaume wakomori. Mimi fundi Jibril nga mwajuora hane kiemba natia. Ekaze rongo izo zidu andazi tulo wanaume ya weisa itzambali. Wanaume ndoto waru manema pesa na mbe bas. Gasine marepresenta. Liyo mze jimba na mbe bas. Karna waru mawatanganyi wakene mapesa wala wakenayo. Jame. Karna uru mawakukunayo. No, kabati wanaume. Wanaume ndo wajodo rumo na mbe. Mdo fulani, bada pesa mbehe mala fulani. Ni mdoi kuna shako wajoka ufanya zenongo hizo, wajo uzendesa, dani wana shwa hatu, dani wadzadza hatu, wakanga mjuhu kishiliana, gamjuhu hendisa zenongo, we jamba hindi honga mjuhu ufanya inamla lathimu, gamjuhu ujua kemwa na mshewola, wala katuzaya, yosiri ya hanyo, wanaume kwa na ujua. Yosiri ya hanyo, wakana ripare fundi, rifangile dana ufulani ya rereye, wala mwana mshewola, yosiri ya hanyo. Sho wanaume mewatia, aboze sekreza hanyo sazi tzambalia. Memu watolwa diyero yabu. Itrawa, aboze ibuze hanyo sazi nja Facebooku. Yabu msa mwaidishiwa. Mtuta hamtie wanaume buharari maze nguza hanyo buwana shohatu. Hawkanga mjoo haidishiwa. Nga mjoo patuwa haibu. Zaibuze hanyo nga juu tzambalia. Nyinyi wanyi na msitiriane. Ina msitiriane. Yekanga mjoo ujua kaimu wana mshe una kachahondra mrumme. Na rambi funda mfangile duwa ya rere ya remnike. Kamjuu juwe bena hanyo. Wanangutabishwa ni mazetu. Kamnauti ya wanaume ze sekreza hanyo. Yekanga woswadaka. Kamnauti ya wandru. Kamjuu shinda mjere. Yerdarasa ya avance. Yerdarasa ya ndeleye. Wangumi nga mjuu registre ze biro yuzo pia. Kamjuu kani yuzo ofisye. Nijuu kani yuzo biro ya Benzanson. Inde biro ya Lyon. Nijuu wandru wawo. Abunga mine kontakti ya hawo. Ni wanike numero sekre prive. Wajuja wapare. Aba uwanikeze numero za hawo. Ezijuu huja nga mwaparo direct. Wakati yunga mwaparo hii numero telefon, shantina wapara WhatsApp, washa mwaparo hii numero directi, wassalamu alaiku, wassina nongo fulani, tikanza nji omwezi ununga nji namba mriho, wakati zinunga jonda haraka, nipare mahala fulani, salamu alika nji namba mriho, hawa wawunoze nongo zijiri, wala karanzuri saidi mwali, hawa mwa jwandi sopara, salamu alaiku mwafundi, hunu mjini, mda hubi linga sina mbendo fulani, yerendi rabe heje, wakati zinunga juka fasili, karna doji paswashe hitwa she hitwa ninga mtoweza hangu nsaidie waturi saidie iliri saidie nsia hatu na watabi hao shabu wakatonga jodo kafasili karna do linda ukampaka wende kodi ya Verona 50 euro sha nga wola ujobega nga wola wukonga umjini wa hundumna hindu ikamura veha vero sha nga wajuri parabofu unumra ninga sina mna nga sina 5 euro tainuwani ya kamili haya nga mzori participe bofu hunu nda hubini hunu hunu limoji wanashi wa herdara sali mojinga sina 5 euro abo abozino ngajo ajo avance yabonga misiru kavu ngartushi na rsaidi ya misigiri minji na lapitali zinji na madrasa zinji na wawade wenji ikarifanye kelio mbabititi mbabititi harimwa mji ya umenji mbabititi mbabititi harimwa mji ya umenji risaidi ya dini ya Mungu watu risaidi lane heze siri ni wanazwe ni wasoma obo nzebawo rishindirudu wasaidia hasiri na sekre watina ukana wanipara mtina wakati shaba mjo wa mbiyoka mrufulani na mwende mwangaleza ho wanazwe ni wawo mwasaidia watukufu hautimi zinga mtafsire makalima yala buwa katusa uhisa nizie ya wosa titimize deba hiyo satimnikani
rangule watsimini kani tsundaro maudumerkredi jeudi vendredi gamlindo yesamdi ili honde samdi haina mjiabu anike uanroa hao